tumetulia ndani ya Laikipia West, tuko maeneo ya Garie. Na hapa tumetulia tukiwa hapa Palingo, sio mbali. Tutapita Marigat, tupite Mushungui, tujipate ndani ya Palingo. Mambo sawa. Land Japanese family. What a beautiful Sunday. Tumetulia tu. Tunapata kiamcha kinywa. Kisha atakuwa tunaendelea na safari. Kama kawa. Ya, tutoka Nanyuki asubuhi kitu 6. Tumepiga kilomita 160 sasa. Then bado kuna zingine za kuenda. Kwa hivyo unatupata tu, road trip ni kali sana. Thank you for watching.